Azimio leader Raila Odinga has criticized the newly launched universal health coverage initiative, saying it will add more tax burden to Kenyans. Speaking during a church service in Kajiado County, the Azimio leader also criticized the handling of the Mavoko land row. Tilio Marko has the details. Juzi mnasikia tunazindua ile mpango ya matibabu. Alafu hiyo sasa tena vile vile inaletwa ushuru wengine. Na hiyo vile vile inaletwa bila mpango yoyote. Jukumu ni la serikali, hata sio Portland. Kuona ya kwamba mipango imefanywa kama iko mazungumzo baina ya Portland na wenyewe. Wenye kumiliki ni serikali ingesimamia hiyo mazungumzo.